Ngurue! Maricani! Banya! Amepaticana! Nime Wapata! Niemtu! Imtu! Wako Wapi! Angalia Huko! Endalea Kutaputa! Awako Huko! Awako Huko! Wako Mahali Hapa! Fungani Milago Yote! Tu Aingi Awatuke! Linda Hapa! Wasimamishe! Nimepata mmoja wa adui! Uweji kuchafisha milele! Wauwe! Wauwe wote! Rarua miile yao! Wafukuze! Washike! Wararue! Shambulia! Shambulia ninote! Mshambulie uyu! Mzunguke! Mfate mumname! Mfate wanamke! Kufa! Kufa! Utakufa! Usipige! Usipige! Bala! Siwezi kuona! Nisaidie! Pendeza. Sede. Pendeza. Nanini. Mungu.